ndivyo ndo umetumika. Wewe uko unajitahidi hivi hivi. Kitu nimesema ukitoka wa kwanza. Ukitoka wa kwanza na kuzia ile gari unapenda kasi hivyo. Sawa mdogo wangu. Anita. Fanya ambia rakisha uchai bwana. Wewe Anita. Fanya basta, fanya fata usichelewi. Fanya mtoto muskari. Fanya mbio, fanya mbio ndoku masomo bana. Usikuje kuchelewea, basi na mtoto ndoku kusemea mimi. Nishoka mwenye kusuda dako. Kama nikuwa naongea na wewe, usikuwe mtaku kuleta kuhusu masuala ya dako. Hapo umesikia? Wewe fanya mbio uende kwa masomo. Fanya mbio ndio kwenda kwa masomo. Unataka niongea chai wewe imbwa mpuuzi wewe. Bora kwa angalia vipani mekuwi. Kwa jimsoya nani? Unakumbuka nimekufanyia na jani? Takupiga sasa ngine makofi masuala jana usiku. Kwa sababu takupatisha tu hai imbwa. Halo mpenzi wangu. Masiku ya jana imenifurahisha sana mpaka jana usiku sikulala. Ukiyoga hivi Anita, Anita ni siku sikulala kabisa juu ya jana. Basi ufanya hivi, mimi kwa surprise yako nimeona jana imenifurahisha sana. Wewe ndio basi hapa kutuonea jana. Tu unani kupiga surprise yako na why na vis kama Anita na kwa zile nitafuta sasa hivi. Wewe fanya mpango uje tumalize kupiga surprise yako ni why ukazi. Subirini kuulizo, unjuta nyoa wei. Oh no!